guys, welcome to our channel. Leo tunataka kuchambua wimbo wa Mbosso hajakaa sawa. Hajakaa sawa. Vipi mabibi na mabwana, karibuni kwa channel yetu. Mimi ndo Mswahili hapa, naitwa Mswahili Oscar Mwalo. Tuendelea kuchambua wimbo, unajua Mswahili nani sasa hivi tutajua. Moko. Sasa unanuna nini? Hauna dhani hata mimi napenda. Nishazichoka na mimi, mboga za majani kila siku mlenda. Siko juice kwa. Amebonyeza basi. Maandishi ya Mbosso. Kuandika kwenyewe Mbosso ako sawa. Bila muulizo msichana mbona unanuna? Lakini hali ni ile ile, kila siku tunakula mboga, sijui za mrenda. Lakini mboga za mrenda ziko sawa, ziko very healthy. Hii mbona mazikula, mbona mazikula? Ziko very healthy. Niko nusu sado. Sio wa 10 si 70. Ngoma ngumu bado. Haya, ngoma ngumu bado. So hii ngoma inaongelelea mapenzi. Wana Tanzania tunaelewana. Sio hapa bali ni hapa. Yaani kama wewe unaishi kwa maisha ya ghetto unanielewa. Mapenzi ni yale yale. Kama ibada na swali sana usiku wa manane. Tena nafunga na sunna. Mambo bado bado mwana wane. Na unaye nazidi kuhuma. Nikirudi. Ah. Alafu hata producer hapo amefanya kazi. Producer, big up the job that you've done ni poa sana. Kitu umefanya ni noma. Pia napenda angle za video. Shot iko kwa nyumba in one small room, lakini iko na angles tofauti, inakufanya pia utake kujua nini kinaendelea zaidi. Na kufanya ukue glued to the screen. Mandhari ya leta, yani hata ile story inatokea vizuri. Mswahili hapa. Tuendelee sisi. Na hasira hasira. Nizoe. Mambo magumu bado bila bila. Niombe. Ah, Mbosso hapo umeweza. Umeweza kaka. Yaani ngoma imeandikwa vizuri, beat pia iko sawa. Nikisikiza venye unaimba, yani sauti pia kidogo nasikia kudensi. Haya. Wasemaje? Ah, tuendelee niko sawa. Yangu yaja. Jina hasira hasira. Nizoe. Mambo magumu bado bila bila. Anasema kijana hasira basi mzoe, lakini hasira kila siku bana. Pia si tunaelewa kazi ngumu, lakini maisha ngumu, lakini haya, inshallah tuendelee. Mwanaume jasho, shikileni papo hapo. Niombe. Haijakasa. Nivumilie, ipo siku tutapata. Haijakasa. Sina na dhiki zitakwisha baby. Haijakasa. Haya. Tumesahau yani mpaka tuna dance sisi wenyewe, ngoma yenyewe kweli tamu. Mwandada asemaje hapo? Anasema hali haijakaa sawa. Ni kweli hali haijakaa sawa, lakini anaamini kuwa siku moja hali itakuwa sawa. Hivyo pia si tuamini hii corona hali itaja kuwa sawa very soon. Yataisha hii. Vipi? Ah, tuendelee. Unaona slippers mali zimewekwa. Nyumba kwa nyumba kabisa. Napenda haya mantali. Uchana kope mekaputa paka. Hali haijakaa sawa. Tutabadili mboga. Amesema, ameambia msichana, kucha, sijui nini, utajapaka, adi makeup, siku moja utajapaka. Hivyo muaminie, na pia mboga siku moja tutajazibadilisha kwa kuku na nyama. Kuamini. Hili huu wimbo unatuhimiza tu tuamini. Endelea kuamini. Mambo yanakuwa sawa very soon. Haya, Mswahili ameingia. Sasa for those who do not understand Swahili, we are just saying the song is very nice, the beat, the composer, the content, and the video shoot, the video itself, it's very nice. Let's continue. Kwa manyama. Hapa ni da, hapa ni da ama ni wapi? Sijui hujafika da, naomba kufika siku moja. Hapa yaweza kuwa either ni da. Maisha. Hapa da ama Moshi, sio Moshi, da. Sana sana ida. Kaa ujui. Ama Bagamoyo. Haya, tuendelee. Kama mwa kipenzi changu. Asubuhi tumbo likikuminginya. Pokea kidogo changu. Tunywe chai na mkate wa kumimina. Najua mkate wa kumimina. Wajua? Mimi sijui, but najua mkate. Loaf of bread. And hii chai wanakunywa
kwetu naita strong tea, kwa kizungu strong tea, chai rangi, chai ya rangi. Okay. Chai yenye ina maziwa sababu maziwa pia mwezi ya kodi. Akili mchoka, riski kikosa, najua kwako ntajiri waza. Kama makosa nivute chumbani, kununa nuna unajilemaza. Ustamilivu, muna wachache mno. Jua... Anasema, anasifia msichana uvumilivu wake. Amna azini, ni wasichana wachache sana, wanaweza vumilia maisha kama haya. Maisha magumu, strong tea kila siku nani? Mbwe mkate wa nini? Uo mkate kila siku. Lakini anamsifia sababu ameweza vumilia na anamwambia aendelee na mapenzi. Siku moja swali Mungu akiridhia hali itakuwa shwari. Tuendelee. Swali kwa wandada. Tumsikize tujue. Shida rafiki wa mbivu baada ya dhiki mavuno. Kila jema lina maumivu. Na kwenye walio motumo ya Rabbi salama tupe tulivu penzi lisifike kikomo. Huyu jamaa amejibamba yani amekula hapo. Anakula. Anakula kwa video. Ugali na samaki. Mboso wala kwa video hivyo mbona? Ah. Atamanisha. Kirudi na sira. Nizoe. Mambo magumu bado bila. Niombe, nikirudi na hasira. Aha, yani asema nikirudi na hasira, mimi kama mwanaume nimerudi na hasira nyumbani. Tafadhali bibi, niombe na unielewe tafadhali. Sawa, maisha magumu. Na je, msichana akiwa na hasira, wewe unamuombea, unamuelewa? Msichana akiwa na hasira kuja kwa nyumba, unaondoka, unaenda pale nje. Pale local unafanya mbili tatu, narudi unalala. Sawa? Aya, tuendelea. Mandali ya huu wimbo bado, Sisi mbili lakini. Magumu bado bila. Niombe. Haijakasa. Ni familia ipo siku tutapata. Haijakasa. Haijakasa. Aya, tuendelea. Ndio na viki zitakwisha baby. Haijakasa. Uchana kope mekaputa paka. Haijakasa. Tutabadili kwa ma... Huu mchezo waitwa nini? Huu mchezo waitwa ajua. Ha? Mimi kwa kilugha yangu tunaita ajua. Hey. Ajua. Na lugha yako ndo gani? Ha? Dholuo. Tuendelee, mimi sijui inaitwa aje huo mchezo. Sijui okay, kamani, sijui nini. Kwa lugha inaitwa aje. Sijui, tuendelee. Haya. Hebu tuambie hapo kwa kizungu. Mchezo. Mchezo. Huu mchezo. Huu mchezo waitwaje? Haya. Anyama. Kenny. Producer Kenny kila siku director. Pepe ni producer ni sawa. Uko sawa una produce video, pia uko sawa. Anyway, director Kenny manze, Wasafi unachafua video zao vibaya sana. Concept yako iko sawa. Anyway. Okay, now the song has come to an end and we want to rate the song according to our views. From me, I'll go first. My view is the video is a 10. Hope you can see that. Guy. Sorry. It's a 10. 10 out of 10, okay? So Mboso, kazi safi, tuendelee hivyo kutoa mziki ambazo zina maana. Shwari. Haya, mimi najumuisha 5 kwa 5 na 5. Yaja ngapi? 15. 15. Inakuwa 15 sababu uandishi wako uko sawa, uko hali ya juu. Sauti yako pia ya kutoa nyoka pangoni. Vixen pia kwa video. Shukrani, uko sawa. Concept iko sawa. Anyway. It's your peeps. Yo. Lakini hali haijakuwa sawa. Lakini very soon hali itakuwa sawa. Tuzidi kuomba na tuzidi kuamini sababu ni imani pekee yake inaweza fanya mlima usonge. Aya. Tukutane wakati mwingine kwenye hii channel tukichambua wimbo mwingine.
very soon. See you. Thank you guys for staying locked. Hali jakuwa sawa.